Na maneno haya ni maneno ya sawa, tambii iko pahali pake kwa hakika, kwa sababu bila shaka yule anayefuatilia hizi durus akiwa hapa nasi msikitini, fadhila yake na daraja yake na yale mambo mazuri anayoyapata mbele ya Allah jalla jalalu si sawa na yule aliyoko nyumbani anafuatilia darasa hii kwa mitandao. Kwa hakika hii mitandao imewekwa lengo mahsus ni kuwasaidia au kuwafikishia hii risala hasa wale walioko majumbani ambao hawawezi kuja, hasatan an-nisa, kama vile wanawake na wengineo, na zaidi kadhalika kwa wale walio mbali kama wale walio katika nchi zingine za nje ambao sasa hivi walilahi alhamd wako nasi katika darasa hizi. Kwa hivyo haya ndio makusudio makuu ya kuweka darasa hizi live, sio kwa wale tulionao hapa mitaani au wako nasi tunakaa nao tunaishi nao pamoja, aonelea fadhali akae nyumbani afungue simu au afungue TV afuatilie darasa live. Hatusemi kwamba ni makosa, la, walakin ukilinganisha ipi bora, bila shaka bora ni kwa yule ambaye yuko nasi hapa hadir biruhihi wa jismi, huyu ndio bora la shaka fi dhalik, wala masala haya hayana mjadala ndani yake, maana ubora wake unajitokeza kwa njia nyingi kama alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti Allah, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wain ma hi buyuti Allah almasajid, sio majumba, masajid hiya buyuti Allah jalla jalalu, itadarasuna kitab Allah itadhakarunahu bainahum, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanajifundisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na maneno yake yakiwemo kadhalika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, lianahu kadhalika min alwahi illa nazalat alayhim madha sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffathum almalaiika wa dhakarahum Allahu fiman inda. Hadhi arba' fadail tahsul liman yahdhur durusa alkhair fi almasjid. Haya mambo manne anayapata yule mwenye kuhudhuria, sio yule anayefuatilia kwa mitandao. Anayefuatilia kwa mitandao anapata ajira ya kutafuta ilmu na kusikiza khairi, hadha la shak, lakini hadhi alfadail ma yanaluha illa man hadhar almasjid, khasatan arrijal. Ikiwa leo baadhi ya akhawat wanafanya bidii kuja katika durus wakiweza, fama bal alikhwa, ma bal alikhwa. Kwa hivyo illa nazalat alayhim sakina, utulivu wa Allah subhanahu wa ta'ala unashuka kwa watu wale, wa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma, na wanafunikwa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa haffathum almalaiika, na wanazungukwa na malaika wa Allah subhanahu jalla fi ula, wa dhakarahum Allahu fi man inda, wa hadhihi manzila wa hadhihi fadila adhima jiddan jiddan ya ikhwan. Pengine labda sisi hatujakaa kwa makini kuzingatia ma maana dhakarahum Allahu fi man inda. Dhakarahum Allah yani Allah subhanahu wa ta'ala yadhkur, yadhkur man, yadhkur man hadhar hadhihi almajalis. Allah subhanahu wa ta'ala yuwamtaja ama yuwataja wale walioko katika vikao hivi, fi man inda, yuwataja kwa wale walioko kwake, man inda Allah jalla jalalu almala al-a'la, almalaika al-a'la fawqa sab'i samawat, wale kule walioko kwa Allah jalla jalalu, viumbe bora kiraman, viumbe watukufu. Sasa sisi majina yetu tunapokuwa katika vikao hivi, Allah subhanahu wa ta'ala, sio malaika, Allah subhanahu wa ta'ala anawataja kwa majina mbele ya malaika wake jalla jalalu. Unzuru ila hadhihi alfadila, lau tajua kwamba jina lako linatajwa fulan bin fulan, hadhara fi majlisi alkhair yasma'u alkhair, wa hakadha yanatajwa majina haya mbele ya malaikatur rahman, mbele ya almala'i alaa, nafikiri hakuna kikao wewe utakikosa. Kila kikao cha kheri wewe ukisikia pahali, hata kama kiko wapi, wewe utahudhuria ili uweko katika ile list ya wale wanaotajwa fil mala'il a'la. Hivyo hizi fadhail ya ikhwan
walaysa hadhi fa hasb, sio haya peke yake, yako mengine mengi. Tume sallallahu alaihi wasallam anataja katika fadhail, katika ibadat, katika anwa'il jihad, katika anwa'ir rabat. Qala alayhi salatu wasalam wa intidharu salati ba'da salah. Ah, hiyo fadhila nyingine. Na muislamu kukaa katika kikao baada ya kuswali, akakaa akasubiri, akasubiri swala nyingine mpaka swala nyingine ifike. Kile kikao cha katikati kinahesabiwa kwamba ni kikao cha adhim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio intidhar as-sala ba'da sala, sifa kubwa wanaipata wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaekea thawabu hizi. Kadhalik, usisahau katika fadhail, ziko nyingi, nataja baadhi peke yake. Katika fadhail kuna kule kutoka nyumbani na kuja mpaka msikitini. Sasa zile hatua ambazo umezikanyaga kila ulipotembea kule uliko ukafika hapa, lengo ilikuwa ni sala, la shak. Kwa hivyo hapo ushapata ile aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya rafa ad-darajat wa mahwi as-sayiat, unapandishwa daraja kila hatua moja, na hatua nyingine unafutiwa madhambi, kama jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, tutasoma hadithi hii kule nyuma. Baada dhalik kadhalik, yule aliyekuja alikuwa na nia ya ada salat al-maghrib ma'a al-julusi ba'da salah li al-istima' ila al-ilm, ili akae apate ilmu. Sasa hii bila shaka inamuingiza muislamu huyu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah lahu bihi tariqan ila al-janna. Kwa hivyo hadhihi ba'd katika hizi fawaid na fadhail na darajat na mambo mengi makubwa ya khairi ambayo anayapata yule ambaye anayehudhuria vikao hivi msikitini.